Nani anayekazungumza huyo? Rais wa Burundi. Yuko mwenye nyaraka zake. Mkataba. Sawa. Bwenye, sasa kuna swala moja tuongee. Mwenyelewa? Mimi nitamfanya mpango niongee na nani? Mwanasheria sana. Mwanasheria aje tunyampa kila kitu. Umenielewa? Hello. Ile steam of document in myself head. Kiingereza? Ya, basi sawa. Hello. Umenielewa? Kwa hiyo wewe niachie mimi. Kwa sababu swala hili kwanza lina pesa hili unavyokalitazama. Eh, bwana tutafumua hili. Kwa sababu wizi ule wa kijadilia mali. Unielewa? Eh? Wa kudhulumu mali. Basi hiyo haina shida. Basi mimi nashukuru mheshimiwa. Ngoja kwanza, kuna jambo moja la busara sana. Watangazie na wajumbe wengine kulingana na ule wizi uliotokea. Wizi. Kuna wale vijana wauni. Wale waliokaiba embe. Achana na wale walioiba embe, sio wale. Nazungumzia wale vijana walioiba mvua. Wakaenda kuuza gari yako Lakini radi si walirudisha? Radi walirudisha. Basi hamna tatizo. Radi walirudisha. Kesi kubwa nayo ile bwana. Kesi ilikuwa kubwa sana. Ila tujitahidi sana. Alafu tukiendelea kukaa mimi na wewe, nitakupa biashara nyingi sana. Ujasiriamali. Ujasiriamali kwa sababu pale Muhimbili sasa hivi wanataka kufanya utafiti. Wanahitaji sana mabandama ya sisimizi. Michi tengo hicho tuzuri bwana. Bandama ya sisimizi ushakutana nayo? Kubwa kama ungo kwenye fiesta. Dar es Salaam.